of Esther is after Ezra and Nehemiah, Nehemiah, Esther chapter 6. And the message of today is the message of today is God is changing evil plots to honor for you. Amen. And I have to use in Kiswahili. Mungu anaenda kupindua ploti zote za shetani ama plani zote za shetani ama za uovu zikuwe ni heshima kwako, zilete heshima kwako. So nitasoma kwa Kizungu from verse 1 to verse 14. It only has 14 verses, and I will read. That night the king could not sleep, so one was commanded to bring the book of the records of the Chronicles, and they were read before the king. And it was found written that Mordecai had told of Bigthana and Teresh, two of King's eunuchs, the doorkeepers, who had sought to lay hands on King Ahasuerus. Then the king said, "What honor or dignity has been bestowed on Mordecai for this?" And the king's servants who attended him said, "Nothing has been done for him." Verse 4. So the king said, "Who is in the court?" Now, Haman had just entered the outer court of the king's palace to suggest that king hang Mordecai on the gallows that he had prepared for him. The king's servant said to him, "Haman is there, standing in the court." And the king said, "Let him come in." So Haman came in, and the king answered him, "What shall be done for the man who the king delights to honor?" Now Haman thought in his heart, "Whom would the king delight to honor more than me?" And Haman answered the king, For the man whom the king delights to honor, let a royal robe be brought, which the king has worn, and a horse on which the king has ridden, which has a royal crest placed on its head. Then let this robe and horse be delivered to the hand of one of the king's most noble princes, that he may array the man whom the king delights to honor. Then parade him on a horseback through the city square, and proclaim before him, 'Thus shall be done to the man whom the king delights to honor.'" Then the king said to Haman, "Hurry, take the robe and the horse, as you have suggested, and do so for Mordecai the Jew, who sits within the king's gate. Leave nothing undone of all that you have spoken." So Haman took the robe and the horse, arrayed Mordecai, and led him on the horseback through the city square, and proclaimed before him, "Thus shall it be done to the man whom the king delights to honor." Verse 12. Afterwards, Mordecai went back to the king's gate, but Haman hurried to his house mourning and with his head covered. When Haman told his wife Zeresh and all his friends everything that had happened to him, his wise men and his wife Zeresh said to him, "If Mordecai before whom you have begun to fall is a Jewish descendant, you will not prevail against him, but you will surely fall before him." While they were still talking with him, the king's eunuchs came and hastened to bring Haman to the banquet which Esther had prepared. Amen. Amen. Is the word which the Lord gave me is to say that whatever evil is happening around about us, whatever plot of the devil is planning, because everything bad which comes forth is a plot of the enemy. Oh, I have to speak in Kiswahili. Yote ambayo shetani analeta mbele zako, ni wewe mwenyewe usimame tu na ufanye ule wa ukweli.
ufanye mambo ya kweli, na utembee katika utakatifu wa Mungu, na utembee katika njia za Mungu, na utembee katika haki, na ufanyie watu wengine wema. Mtenda wema kila wakati Mungu anamtunza. Mordekai alikuwa anatenda mema, na alikuwa ni mcha Mungu kama wewe, na alikuwa ni mtu anaongozwa na Mungu kama wewe. In fact, hata kwenye gate angeinama ainamie Haman. Kila amri ilikuwa imetolewa na King Ahasuerus, na ati kila mtu ainamie Haman mahali anapita. Lakini Mordekai hakisimama pale kwa gate akiwa watchman kwa gate pamoja na wale wengine, hangeinama. Because kwa nini? Anaabudu Mungu aliye wa haki, anaabudu Mungu wa ukweli. Na huyo Mordekai, wengine wakamwambia, kwa nini usiiname mbele ya huyo mtu? Wewe unajitafutia mambo. Na ukisoma hizo vifungu ziko hapo mbele, wakasema wacha tuone neno la nani itakaosimama, ya Mordekai ama ya Haman. Wakaanza kupima wale wanafanya kazi na Mordekai hapo kwa ngeti. Aneso ndio tunasema ya kwamba sisi wenyewe tukitenda mema, tukitendea watu mema, fanyia watu vizuri. Usika na maisha ya mwingine, mtendee mema, mfuatishe mema. Tenda mambo ya Mungu, fanya neno la Mungu na ufanyie watu wengine vizuri, alafu utaona Mungu akikutunza. Huyo Mordekai akawa amesimama hivi. Watchmen wengine wakasema tutaona neno la nani litasimama. Hii ya Mordekai asiinamie Haman ama ni Haman ambao kwa Mordekai. Alafu wote wakaendelea kuangalia. Na ndio siku hile Haman alikuwa amekasirika sana, na ameambiwa na hao watu marafiki zake ambao ni werevu na mke wake, si utengeneze gallows, utengeneze miti mirefu, uende utundike Mordekai pale juu, umuhangi pale kwa ajili aja kuinamia. Na kwa hivyo Mordekai wakati huo halikuwa bado anamcha Mungu. Ni kwa nini hakuwa anainamia Haman? Ni kwa ajili halikuwa anaabudu Mungu wa ukweli. Ni kwa ajili halijua nikiinamia mbele za mtu na abudu huyo mtu, si abudu Mungu. Na kwa hivyo akasema kwa roho yake, siwezi kuinama mbele za mtu, nitainama tu mbele za Mungu. Na naamini akiwa kwa nyumba yake, ndio sababu akiwa kwa nyumba yake angeenda ainamie Mungu na aombe na ashuhudie Mungu. Na sisi hivyo ndio tunatakikana. Unainamia Mungu, unatafuta wakati hata kutoka kwa kazi zako, na unainamia Mungu na unamwabudu na unamsifu na unamuinua. Na kwa hivyo Mordekai akawa amesimama na hiyo, na kila wakati Haman angepita kwa hiyo gate, anaona Mordekai yainami. Watumishi wale wengine wote, watchmen, wanainama. Yeye Mordekai ainami. Na ndio akawa na ghadhabu sana, akawa ameadvaisiwa na wale wengine, wale marafiki zake na mke wake. Tengeneza miti mikubwa, halafu uweke huko mti. Unajua mti wa kujihangu utakuwa namna hii. Kwa hivyo akawa ametengeneza, akaambiwa nao tengeneza mti, na siku hiyo ndio alitengeneza mti akauweka huko juu kwa mboma yake, na huko akajua sasa leo ndio najivaa vizuri, ndio naenda kwa mfalme niweze kusema huyu Mordekai amenifanya hii makosa yote, na akuja niweke kwa hiyo mti. Na ndio wote Mordekai Haman akawa amekuja kwa mfalme mapema sana. Na unajua hiyo usiku Mungu anaanza kutetea Mordekai. Usiku wote mfalme hawezi lala. Mfalme hataki music, hataki kuchezewa na hata wadanzers wa huko, hataki hata chochote. Amnakuwa usingizi umeisha. Nani anaweza maliza usingizi isipokuwa Mungu? Mungu akakuwa amekuja ameleta nini? Hakuna usingizi. Na mfalme akasema nitafutiwe vitabu zile ziko na za chronicles, za nyakati mambo yametendeka. Nitafutiwe hizi vitu za nyakati ambazo mambo yametendeka. Na naamini hiyo kitabu ilikuwa ni kitabu kubwa na iko na mambo ya nyakati nyingi. Na kulikuwa na story pale ndani ya hiyo kitabu, story nyingi ambazo sio tu hiyo ya Mordekai ilikuwa pale ndani. Na Mungu kwa kidole yake anaongoza yule mtu anaisoma hiyo kitabu ambayo imeletewa mfalme. Anaongoza huyo mtu anaenda kusoma tu hadithi ya nani? Ya Mordekai.
Alafu anafika pale kwa hadithi ya Mordekai. Alafu Mungu analeta roho wake anamwonyesha mfalme. Hebu sikiliza hiyo story vizuri. Na hiyo ndugu anasoma hiyo story mbele ya mfalme. Anasema na Mordekai akawa ameona Teres na Bigthana wamefanya mpango wa muue mfalme. Na Mordekai akachukua hiyo mpango akakuja kuambia Queen Esther. Na Queen Esther akamwambia mfalme. Alafu ilipogunduliwa ikakutwa ni ukweli mtupu, alafu ndio mfalme maisha yake ikaponyoka kutoka kwa kifo. Story hiyo ilikuwa kwenye hiyo kitabu ya Nyakati za Mambo. Na ndio hiyo story mfalme akakaa amesikiliza na akasema, na kwa kweli ni nini kimefanywa Mordekai kwa kufanya hili jambo? Aliona kweli huyu jamaa ni mchungaji wa gate, lakini ameokoa maisha yake. Huyu jamaa amekuwa ni wakazi ya chini pale, lakini ameokoa maisha yake. Na kule siku hiyo hiyo mfalme anakosa usingizi, Haman anamtafutia nini? Kumweka kwa gallows, kumweka kwa miti, amuhangu huko kuna kamba. Na siku hiyo hiyo anatafutiwa kuwekwa kwa miti, naye mfalme anasomewa kitabu. Sini Mungu anampigania. Naye mfalme anasema, anaanza kutamani ni kitu gani kimetendewa huyu Mordekai kwa kutoboa hii siri ambayo nilikuwa maisha yangu iko hatarini. Na kwa kweli wale walikuwa wananitafutia maisha yangu kuniua walichunguzwa na wakakutwa ni ukweli na wote wakauliwa. Na ndio sababu niko hai saa hii. Mfalme anasema, kwa hivyo hii Mordekai anatakikana awe alifanyiwa jambo fulani. Ni jambo gani alifanyiwa? Na mtumishi aliyokuwa karibu akasema nini? Hakuna kitu Mordekai alifanyiwa. Na asubuhi mfalme alikuwa anatamani nione kitu kimefanywa nani? Mordekai. Kitu kizuri ama kibaya? Heshima. Anaweza asifiwe sana. Na huku mwingine adui wake anamtafutia nini? Kifo. Na huyu nake mfalme ambao ni mamlaka ya nchi yote ya dunia ya hiyo area yote alikuwa by the way alikuwa ameongoza 127 provinces. Area yote ambayo ingeongozwa duniani siku hizo. Na wakati huo mfalme ambao ongoza dunia yote wakati ule anamfikiria huyo watchman mambo mazuri. Na ndio hiyo tunasema unapotenda mema, unapofuata Mungu, unapofanya righteousness, unapofanya utakatifu na ukifanyia watu mema, ukiwatafutia mazuri, Mungu atakutayarishia mema. Hata kama shetani amepanga kitu gani. Ajalisha amepanga kitu gani kwenye maisha yako. Ajalisha anapanga kukufanyia nini. Mordekai alikuwa anapangiwa kuuliwa na hata vyombo vya kumuua zilikuwa zimewekwa na akawa pale anapangiwa hivyo. Lakini usiku huo Mungu anahusika na wale wako na mamlaka. Nani ako na mamlaka yako? Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Anayezungumza juu ya maisha yako ni Bwana Yesu Kristo. Shetani hakuumba yeyote na hakuumba chochote. Corona akileta hata corona ama alete nini, hakuna yeye alikuumba. Mungu ambaye ana mamlaka juu ya maisha yako ndiye alikuumba na corona itakuwahi. Shetani anaweza tengeneza kifo na corona anaweza tengeneza chochote, lakini haitafanya nini? Haitakuwahi. Aliyekuumba ndio ana amri ya maisha yetu. Na ndio huyu anazungumza mema juu ya maisha yetu na anasema nothing wrong will happen with us. Hallelujah. Na ndio mfalme alipoamka asubuhi akawa na tamaa sana kuona ni nani ako kwenye outer court. Na ufalme wa siku hiyo umeundwa ya kwamba kama mfalme ako hapa hivi, pale nje bande kuna chumba kingine kiko nje hapo, ndio mtu yeyote anataka kumuona angekuja na akae pale, alafu akiruhusiwa ndio aweze kuingia. Na mfalme akauliza nani ako kwenye outer court, na mtumishi akasema nini? Haman ndio amekuja pale. Saa hiyo Haman ameharakisha kuja mapema kabla ya mtu yeyote mwingine ndio aweze kuomba mfalme amwambie, mfalme na kuna mtu mbaya sana hapa kwa gate yako. Mordekai anainamia na hata anaongezea. Unajua mtu anaweza kukutafutia mabaya anaongezea hata mengine. Ama anapanua yale umefanya yanakuwa mabaya zaidi. Tuko pamoja? Afanye hiyo na aweze kuongezea na ama aongezea mapanue, alafu mfalme amwambie hakuna namna hiyo, mchukue umweke kwa awekwe aende uliwe, alafu aende ampeleke kwa hizo gallows. Mordekai ndio hiyo ilimtoa nyumbani akikuja kwa mfalme. Lakini alipofika kwa mfalme
anakuta mfalme ako na mengine ya Chronicles, ya nyakati za mapinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamkuta ako na hizo mambo za mapinda, na kwenye mambo za mapinda iko mambo ya Mordekai. Haleluya. Na Mordekai mfalme anafikiria, nini kizuri nitafanya mtumishi wangu Mordekai ambao ameeleza hii mambo ya kuniokoa maisha yangu. Unajua Mungu mahali alipo Bwana Yesu Kristo, hata corona iendelee namna gani, hata watu waanguke pande hii na pande ile, Bwana Yesu anafikiria ni nini kizuri kinaweza kufanyiwa mtumishi wangu ambao amesimama na jina langu siku hizo zote hata kabla corona haijakuja. Haleluya. Ambaye ameinuka na amefanyia watu wema, ambao wametenda mambo mazuri, ambao wamekuwa kiniabudu, ambao wamekuwa kishikilia mambo kanisani, ambao wamekuwa kienda vizuri. Mungu Bwana Yesu Kristo anauliza, ni nini kitu kizuri kitatendewa mtumishi wangu? Sasa ile enemy shetani anapanga corona, Bwana anauliza ni nini kizuri kinaweza kutendewa mtumishi wangu? Na mtumishi wake ni nani? Wewe na mimi hapa. Anatutafutia mambo mazuri. Haleluya. Bwana Yesu Kristo anatutafutia nini? Mambo mazuri. Na anatuletea kupata heshima. Amen. Na ndio Mordekai wakasema ni Hamani ako pale. Na akasema mlete ndani. Na alipokuwa anamleta ndani, Hamani akakuja akifunga nguo vizuri na akiweka vizuri, anajua anaenda kwa mfalme asikilize neno. Angekuja kuanza kuongea, ni ameitwa asikie vile kumeambiwa anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoingia akasimama asikie. Jambo la kwanza kuulizwa ni ya kwamba ni kitu gani kinaweza fanyiwa mtu yule mfalme angetaka kumheshimu. Hamani kwa ile ukujinua kwake. Unajua kuna watu wanao mandoido. Unajua kuna watu wanapenda kujiinua. Unajua kuna watu wanapenda kujiwekelea na wanakuwa whole selfish. Wako na ego. Ama kwa kweli kama kuna watu wako na ego, Hamani alikuwa na ego. Ego ni kusema ya kwamba anajipenda mwenyewe, angependa mambo yale mazuri yapendewe nani? Yeye mwenyewe. Angependa tu kuona wema, lakini hapendi huo mtu mwingine. Yeyote akiwa hapa karibu, hata kama ni mama yake, ni kupiga teke, ni kukalia, ni kuonea apate mabaya. Lakini yeye mwenyewe afanye nini? Na kila wakati angeenda kwa marafiki yake kuwaeleza vile ameendelea na mfalme, akiwaambia na anaongezea vitu zingine. Mpaka alikuwa amewaambia na hata jioni ya leo nimeitwa kwenye banquet janani ya Esther. Alikuwa amewaeleza every move ya hiyo, because yako ni wakujiringa, ni wakujiinua, ni wakujipenda zaidi kuliko wengine. Na Biblia inatuambia nini? Penda jirani yako kuliko vile unajipenda mwenyewe. Na kwa hivyo Hamani inaonekana hakujua Mungu na hakujua njia ile angependeza Mungu. Na kwa hivyo alipoenda pale anaulizwa ni kitu gani kinaweza kufanyiwa mtu yule mfalme angependa kumheshimu. Hakuambiwa story ile ilisomewa mfalme. Na yeye kwa akili yake alifikiria ni nani? Mtu yule mfalme angependa kuheshimu ni nani? Ni mtu. And so akasema ya kwamba huyo mtu angependa kuheshimiwa na mfalme, inafaa nguo ambao ni ya pili ya mfalme ya kifalme nguo ya pili ya kifalme ile anavaanga iletwe. Alafu kuna mambo machache alisengumza pale. Alafu after hiyo nguo ya kifalme pia farasi ya mfalme ile ya pili afanye nini? Aletewe. And then from there kitu kingine gani? Arudi mtu mkubwa kwenye ufalme wako wewe mfalme. Akuje ndio achukue hiyo nguo na farasi. Amvalishe vizuri na achukue. Na hiyo farasi kwanza ikuwe na nini? Na crest. Hiyo crest ni nini? Iko na crown. Hata farasi mwenyewe amevalishwa nini? Crown. Yaani hiyo mandoido yote. Na unajua nguo ya kifalme ilikuwa maridani. Ilikuwa inatoka juu mpaka chini. Ile ilikuwa ya red, crimson red, ama ilikuwa ya purple, ama yani rangi tu. Na achukuliwe nguo kama hiyo na avalishwe, sijui kama alidai hata viatu. Sijui kama alidai hata pete. Sijui kama alidai hata sijui ile mnyofu unawekangwa huko. Lakini akasema nguo ile nyingine ambao mfalme anafaanga. Naweza asifiwe sana. Because alifikiria ni nani?
ni yeye anafanyiwa. Inatufundisha nini? Tusijipende wenyewe. We don't love ourselves more than the other person. By the way, ukifanya hii unafanyia mwingine, alafu ndio unajifanyia. So akasema hiyo farasi ikuwe na crest. Alafu mtu mkubwa, mambo yine aliuliza, mtu mkubwa kwenye ufalme wako, yani your second man, ndio akuje, ndio achukue hiyo farasi na amtembeze kwenye area zote, kwenye streets za Nairobi. Kwenye streets ni za Nairobi ama si kwa huko. Kwenye streets za huko. Akisema nini? Hivi ndio vile mfalme, hivi ndio vile ingefanyiwa kwa mtu yule ambaye mfalme angetaka kumfanya nini? Kumheshimu. Aende akisema hivyo kila wakati, anakuwa ni hivyo. Sijui kama siku hizi wakuku kuwa na on speakers. Nafikiri kama ingekuwa na on speaker, angepewa on speaker bebe. Hiyo anaenda akitabiri namna hiyo. So akaanza, akamwambia, basi wewe Heman, wewe ndio mtu mkubwa sana kwenye ufalme wangu. Kimbia haraka. Na ilikuwa ni harakisha. Kimbia haraka, chukua hiyo nguo ya kwangu. Unaona hata mfalme akatai na nguo yake. Unaona hata mfalme akatai na farasi yake. Because mtu aliokoa maisha ya nani? Yake. Kama angekufa na hao watu walimpalania kumuua, angevaa hizo vitu. Angeenda na hiyo farasi. Si ndio? Kwa hivyo akachukulia hivyo akasema, hata kama ni farasi yangu, hata kama ni nguo yangu, avalishwe. Akasema hata mfalme mwenyewe ako selfless. Ajipendi vile huyu Heman amejipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, wewe Heman, wewe ndio mkubwa. Chukua hizo vitu, lakini fanyia nani? Mordekai. Naamini saa ile Heman alisikia Mordekai, alianza kuanguka na huku na matumbo ikaanza kulia. Kaanza kutokana. Unasikia kuna wakati matumbo inaanza kulia. Anaanza kulia. Alafu akakuwa pale ameshtuka kabisa, lakini akicheza nguo ikaletwa. Because aliambiwa ufanye hivyo na ufanye haraka na usiache hata kitu kati ya yale yote umetabii. Yote ufanye. Kwa hivyo farasi ikaletwa, nguo ikaletwa. Mordekai uko wapi? Angekuwa ni wewe ungekuwa unasikiaje? Unavalisha Mordekai ukisikia kumpiga teke. Ikalowe anamvalisha hiyo nguo vizuri, alafu akachukua akamwambia oye, kanyanga hapa, panda kwa farasi. Pengine Mordekai hapo amejua kupanda farasi. Unajua iko na ustadi wake. Panda, kanyanga hapa. Haya, panda farasi. Ningekuwa Mordekai ningejifanyisha. Ndio ni mkanyange hapa. Alafu Mordekai akapanda farasi. Alafu ndugu akachukua, na farasi iko na nini? Na hiyo crest. Ndugu akachukua. Unajua farasi kuna mahali inashikwa kwenye shingo, ako ka kitu imewekwa. Anaenda akishika hiyo kitu. Sijui kama alikuwa anaona speaker. Akisema, hivi ndio vile inafanyiwa yule mtu mfalme angependa kumheshimu. Sasa hiyo huyu anamfanyia hivi ni yule alikuwa amemtengenezea nini? Kifo. Ametengeneza miti ya kumtundika pale akufe. Lakini saa ile anakuja kumuitisha akamweke kwa miti akufe, ndio saa hiyo nayo anaambiwa mheshimu. Na ndio tukasema kichwa yetu ni ya kwamba chote shetani ametupangia ni cha bure, anafanya kazi bure, hakuomba yeyote wetu. Hakuweza kuweka hata yeyote macho ama masikio, ama kufanya jambo lolote, hata hakuweza kukulalisha njana jioni ndio kaamuka leo. Alafu anatuundia coronavirus, alafu anaundia chochote kimeshindwa katika jina la Yesu. Chote anapanga ni cha bure. Bwana wetu anatupangia nini? Heshima. Anatupangia nini? Heshima. Na wenda ikawa mambo haya yote unaona inaendelea, itapinduka ikuwe ni heshima. Na ninajua ukweli. Kunaweza pinduka ukute saa ile tunarudi kanisani, ile utukufu itakuwa pale, kila mmoja atakuwa akitabiri. Kila mmoja atakuwa na jambo la kusema, na mimi nimeota hii, na mimi nimeona hii maono, na mimi natabiri hivi, na tunabarikiwa zaidi. Na watu tutaenda kuinuliwa na Bwana. Haleluya. Because chenye shetani anatupangia, Mungu anatupangia nini? Heshima. Mungu anatupangia kutuinua. Mungu anatupangia kutuendeleza pale mbele. Kuna wakati kuna watu watatoka, tukitoka kwa hii mambo ya coronavirus, utakuta watu watatoka kuajiriwa, wataenda kujiajiri wenyewe.
Utakuta watu watatoka hapa watakuwa na mabiashara kubwa. Utakuta watu wamefaidika na wamebarikiwa. Unakuta ya kwamba hata kanisa ya nyumbani imebarikiwa, umeanza kuhusiana vizuri na your siblings. Umeanza kuhusiana vizuri na watu wako wa nyumbani. Hallelujah. Because akitupangia maovu, Mungu anatupangia nini? Mema. Na Mungu ndio mfalme wetu, na anatupangia mema. Anasema ya kwamba nini kitafanyiwa yule ananiabudu, nini kitafanyiwa yule amekuwa amesimama nami na ameepuka dhambi, ameepuka uovu wote, na anataka kutembea katika haki. Nini kitafanyiwa huyo? Na ndio hicho Mungu ametutayarishia. Tutulie tu, ni kutulia tu, tupate nguvu na kuomba sana kwenye manyumbani na kusifu Mungu sana na kusoma neno sana, because tukitoka kwa hii, Mungu anaenda kututendea mema makubwa. Mordekai akaenda akipeleka farasi akisema hivi ndio inavyofanywa yule mtu ambao mfalme angependa kumheshimu. Na kwenye street zote za hiyo area akaenda, katika kila street, katika kila bahali akazunguka. Unafikiri ilikuwa humiliating namna gani kwa Mordekai? Jiweke mwenyewe kwenye viatu za Mordekai, akiwa ameshikwa hapa na amekasirika mpaka hapa, anasikia huyo Mordekai amuue Haman. Alafu saa hii anaambiwa mbebe mpeleke namna hiyo. Unafikiri alikuwa anafikiriaje? Unafikiri alikuwa anasikiaje? Amesikia ameshushwa mpaka amekuwa nothing. Na hivyo ndio shetani anaenda kushushwa. Hivyo ndio nguvu za giza zinaenda kushushwa, zinakuwa nothing. Na hazitaweza kanisa. Haleluya. Bora tu usimame kwa ukweli, bora tu uende na Bwana Yesu. Haleluya. Bora tu epuke dhambi, bora tu uendelee na kumwabudu Mungu, bora tu umpende maombi na upende ili neno lake kulitaja na kulisungumuza kwa watu wale wako nyumbani. Pengine Bwana ameturudisha nyumbani ndio tuhubirie ndugu zetu na dada zetu waokoke. Pengine Mungu anataka wote kama familia tuungane na tumwabudu kwa kweli na roho. Ni hivyo ndio Bwana anatuheshimu. Kwa hivyo Mordekai akaenda, akifika akimaliza hiyo area alipewa na mfalme aelekeze. Haman alipomaliza kumwelekeza Mordekai, akarudisha Mordekai. Mordekai akatoa nguo ya kifalme, akatoka kwa farasi na amerudi. A humble brother. Akusema okay, hii nimevaa ya mfalme, kwa hivyo sasa humble brother akarudi wapi? Kwenye gate, na akaketi pale kwa gate vile tu alikuanga kutoka awali. Naye Haman amefanya nini? Ndio huyo ameshushwa, amekuwa kama kitumbure. Na ndio huyo sasa hata akitoka kule amefunika nini? Kichwa yake imefanya nini? Imefunikwa. Na anaenda nyumbani akiwa amefunika nini? Ni kama amembendi kidogo. Aende nyumbani amefunika na kichwa, amefunika na ajui asemee watu nini. Kufika nyumbani, wale wanasiasa wake wanamngoja pale. Rafiki zake werefu na mke wake Zeresh wanamngoja pale. Akawaambia hiyo story yote vile amepeleka Mordekai. Na unakumbuka ni wao walimuadvise akaweke hizo miti za kumwanga. Wanamwambia nini? Brother. Wewe kama huyu mtu umeanza kuanguka mbele yake ni Mordekai ambao ni Muisraeli. Tuseme Muisraeli. Muyahudi. Huyu ambao umeanguka mbele zake kama ni Muyahudi. Unaona? Unaposimama unasikia watu wanasema kama unashindana na Mkristo, kama unashindana na dada huyo ameokoka, kama umeshindana na huyo ndugu ameokoka, kama unashindana na hiyo nyumba ya wale wameokoka, unaenda mburi, unaenda sare. Kama huyu umeanza kuanguka kwake, yani unajua walikuwa wanamungoja alete Mordekai na askari wakimsukuma wewe twende. Mordekai akiwa amefungwa na sijui na minyororo imeenda mpaka nyumbani. Alikuwa anamungoja twende na wakifika hapo ambia askari mbekeni juu. Alafu atulie sasa, roho yake imeko. Lakini kumuona amerudi mke wake, kumuona na ndugu zake au marafiki zake wakirudi, amerudi peke yake na amerudi amefunika nini? Ni aibu hiyo? Ni kushushwa hiyo?
Nikukaa chini hiyo. Anarudi amewekwa kichwa na chini. Halafu akirudi pale anawaambia hiyo story. Wanamwambia kama huyo ni Mordekai na ni Myahudi, ni Myahudi ambao umeanza kuanguka kwake. Brother umeanguka. Brother sasa hapo hakuna kazi. Brother sasa hapo hakuna njia. Brother sasa hapo hakuna jailo. You're just done. You're just done. Naye kusikia hivyo si hata hiyo neno inamshusha zaidi. Hata hiyo neno inamkalisha chini zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa hiyo anapoendelea na kung'ang'ana na mwana hiyo akitafuta nguvu asimame nazo, Eunuchs wanaingia. Afande, tumekuja kuita Heman. Kuna nini tena? Ni jioni, ni jioni. Na banquet ya Esther ilikuwa nini? Twende kwa banquet. Sasa hata hajafikiria, hata hajapata nguvu za kuinuka, ako wapi tena? Jiani kwa banquet. Na kuingia kule anaenda kumaliziwa huko. Andui zetu watamalizwa namna hiyo. Haleluya. Amen. Na wewe unapoendelea kufanya mema, unapoendelea kutendea watu mema, unaendelea kukea kwa watu. Kama Mordekai yakukea, kama Mordekai akiwa kwa gate alisema, hata wakipanda assassination ya mfalme, mimi sina shida, sio mimi, wako. Unajua hangekuwa imeandikwa kwenye hiyo kitabu ya Nyakati. Nasa sipewe. Lakini unapohusika na watu na unawatendea mema, na ukiona kitu kibaya you expose the works of darkness. Then katika kitabu ya Efeso kifungu cha 5 na ule mstari wa 11 unasema usiungane na kazi za giza, bali zifunue, sionyeshane. Mstari wa 12 hapo unasema ni mwanga ndio unafunuanisha mambo ya nini? Ya giza. I'm just paraphrasing it. Ni mwanga unafunuanisha mambo ya giza. Kuna mtu ameupata huo mstari? Yes. Hebu soma tusikie. And have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. For it is shameful even to speak of those things which are done by them in secret. 13 ndio inasema hivyo. But all things that are exposed are made manifest by the light, for whatever makes manifest is light. Vitu zote unazofunua kama vile Mordekai alifunua hayo, mwanga wa Yesu Kristo ama wa Mungu ndani yake ndio ulifunua hayo mambo, halafu ikaokoa maisha ya mfalme. Kwa hivyo unapohusiana na watu, unafunua vitu, zile ziko kwa giza unazifunua, halafu zinakuwa zinaletwa kwenye mwanga. Then watu wanatembea kwenye mwanga. Na ndio sababu hata Yoda ameomba akasema hata ukikasirika unazungumza na hizo vitu zinaletwa kwenye mwanga, halafu tunatembea zote kwenye mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena unahusiana na watu ukijali maisha ya watu. Kama Mordekai hakujali maisha ya mfalme, then mfalme angekuwa ameolewa by then. Hiyo heshima angekuwa amepata wapi? Na unasikia vile marafiki wa Haman wanasema, kama huyo ni Mordekai Myahudi, wangesemea hivi wapi na saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema hivi, sisi ambao tumeokoka na tumampenda Yesu, uko na nguvu nyingi sana za Mungu ndani yako. Na uko na Mungu tu hapo karibu, unaweza kumuita anytime. Ukiona Mordekai yako anainama mbele ya Haman, ni kwa ajili alikuwa anahusiana na Mungu kila wakati. Na hakuwa ameacha mambo ya Mungu. Sisi tukikaa manyumbani, tusiende kuacha mambo ya Mungu. Itana na Mungu na ukue karibu na Mungu kila wakati. So that you are alert, unakuwa alert, hauwezi kuangushwa na dhambi aina yoyote. Na huwezi kuachilia vitu tu ukiwa umezungukwa na vitu mbaya, alafu hujui uende pande gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa karibu na Mungu kila wakati na amehusiana na Mungu kila wakati Mordekai. Na ndio sababu Mungu alimtetea usiku huo. Ilikuwa tu ni baina ya kufe kwenye hizo miti ama apewe heshima. Nani alimpatia heshima? Unaweza kusema ni mfalme, lakini kwa uhakika kabisa sio nani? Ni nani? Ni Mungu ndiye alimpatia hiyo heshima, sio mfalme. Kwa hivyo sisi wote tunapohusiana na hii hadithi ya Mordekai, tunaangalia na Mungu. Na coronavirus ikuweko ama kukue na nini ama kukue hakuna chakula, angalia nani? Mungu. Tunaangalia Mungu. Ni Mungu ndio anaelekeza njia zetu, na ndio Mungu ndio anatuponyoa na anatupatia
uzima na atatuondoshia coronavirus, atatuondoshia kifo, ataondoshia watu wetu kifo. Bora tuendelee kwa maombi, bora tuendelee kumtii, bora tuendelee kwa utakatifu, tukisafisha maisha yetu, alafu Bwana atatutendea. Hebu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo naombea na kila mmoja, hata wale wako manyumbani wanashiriki neno kutoka kwa nyumbani. Bwana uweze kuwaonekania, watie hiyo roho ya kukupenda zaidi, watie hiyo roho ya kutaka kuinuliwa nawe na kujiepushana na dhambi na kusimama katika utakatifu. Bwana wape neema, wasianguke kwa dhambi na wasibackslide Bwana, wasiweze kumbackslide. Mungu wa dhamana, ndio washikilie utakatifu, washikilie uwepo wako na washikilie maombi sana na kusoma neno. Hii ndio wakati, tuko na wakati mwingi nyumbani na tunaweza kushirikiana katika kusoma sana, ndio nguvu zako zionekane kati yetu. Bwana naomba hata tunapoomba na kusomea kanisani neno lako, tuinue Bwana kutoka kiwango cha imani hadi kwenda kingine katika jina la Yesu Kristo, na tuweze kutuingiza katika upeo wa kiroho Bwana, tuweze kuishi mambo ya supernatural katika wewe mfalme Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tukaishi maisha ya imani. Kukiwa na hakuna chakula, tukakutumainia wewe. Kukiwa hakuna chochote, tukakutumainia wewe. Haijalishi chote shetani ametupangia, chote amepanga, tumekiharibu na kukiangamiza kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo. Pia wewe coronavirus na kifo, na kufunga na kukuamrisha ushindwe na ukose kuspread kwenye nchi katika jina la Yesu Kristo, na nafunga kuenea kwako katika nchi ya Kenya katika jina la Yesu Kristo, na kuamrisha shindwa na utoke kabisa, enda katika jina la Yesu Kristo. Bwana naomba ukafunike washirika wote kila mahali walipo kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa ukuta wa ulinzi wako wa utukufu wako ukawazunguke nao, ndio uweze kuinua immunity yetu Bwana, tusikashikwe na coronavirus kamwe katika jina la Yesu Kristo. Vile umetuelekeza kwenye hadithi ya Haman na Mordekai Bwana, chote ambacho kilikuwa kimepangwa na shetani kupitia kwa Haman, ulikishinda na ukakibandilisha kikakuwa heshima kwa watu wako, kwa Mordekai. Na mwanawe Mungu wa dhamana, chote ambacho tumepangiwa na shetani, ndio hiyo na kuomba Bwana kishinde na wacha kiinuke kama Mungu, na ukawekee kila mmoja wetu na washirika wote, ukawawekee ushindi Bwana, wakainuke na kuinuliwa kabisa, wakakuwe ni hao wewe mfalme wetu Yesu Kristo unapendezwa na kuwaheshimu, na ukawaheshimu katika kila hali na katika kila njia. Walio hawana chakula ukawafikie na wape chakula katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamefinyiliwa hawasikilizani nyumbani kwao, wapatie mapatano katika jina la Yesu Kristo. Wale Mungu wa dhamana hawahusiani pamoja, hawana umoja, na waitishia umoja kwako Masia katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wale ambao wameshikwa na woga na kukemea woga na kuamrisha toka kwao, henda kabisa katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao hawako pale na wajui kinachoendelea Bwana, wapatie imani ndani yako. Tuinue zote kutoka imani hadi ingine Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kutoka utukufu hadi mwingine. Hata tunapokutafuta kama familia, tuinue Bwana. Inua wote wako manyumbani na tuinue sisi wote hapa. Na inua kila mmoja wetu na nyumba yake mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Onekana ukitulinda, onekana ukituongoza, onekana ukituonekania. Mungu wa dhamana, wewe ndio Mungu wetu na macho yetu yako kwako. Tunakutazamia wewe. Leta na wingu lako, leta na upepo wako kutoka east, ukabebe hii coronavirus na kifo. Vile ulibeba locust kutoka Misri ukaiangamiza kwenye bahari ya Shamu, ndio nakuomba leta na upepo wako kutoka east, ukabebe coronavirus na ukabebe na kifo, na ukaziangamiza kwenye bahari katika jina la Yesu Kristo. Sikashindwe hapa nchini Kenya, sikashindwe kwenye maisha yetu yote, na kuenea kwake kukashindwe kabisa. Unatuambia katika Mathayo 18, tukifunga kitu kitakuwa kimefungwa hata mbinguni. Tunafunga kuenea kwa corona sasa katika jina la Yesu Kristo. Nafunga kifo sasa cha corona na cha aina yote ile ingine katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana tupatie neema. Kavu ya corona na iamrisha ishindwe kuenea na ishindwe kuendelea mbele, ikome na indwindwe na indiminish na ishe kabisa
katika jina la Yesu Kristo hapa nchini Kenya. Wale ambao ni wagonjwa ambao wamewekwa kwenye ward, hata ICU, hata kwenye quarantine areas, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Naitisha uponyaji kutoka kwako Mfalme. Shusha na uponyaji na uwaponye katika jina la Yesu Kristo, na natuma neno la uponyaji kwao. Mfalme, ulituonyesha kutuma neno lako na ikatuponya. Natuma neno la uponyaji kwao, wapone sasa na wakue, watangazwe kuwa huru na waende nyumbani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako Bwana watumie, na malaika wako wasimame na wao, awanguze na waweke uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, inua na watumishi wako wale wapate na ndawa hii coronavirus ikuwe common kama any other sickness, so that turudi kwenye makazi zetu, turudi kwenye makanisa yetu, turudi na kukuabudu kwa kweli na roho kama communities katika jina la Yesu Kristo. Twakusifu na kukuinua na kukutukuza Mfalme, kwa kuwa wewe ni Bwana na ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, tumeamini. Amen. Amen. Bwana Yesu awabariki sana.